Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, bali ya nilio yasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka. Na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa maana hiyo, na nashukuru sana TUCTA mara hii, wamenielewa na hawakuja na ule mdomo mkali unaotoa moto kama ile alama ya ajibu. Mara hii wamekuwa wapole, wamesema mama, baada uliyoyafanya kwa kweli uchumi wetu hauwezi tena. Kwa ndugu zangu wafanya kazi, kile watu walichozoea tukiseme hapa ili wapandishe bei madukani, mara hii hakuna. Tunakwenda kufanya mambo polepole, kupandishana jinsi tulivyosema, wasione tumeongezeana kitu gani, ili mwenendo wetu wa bei uwe salama. Kwa hiyo mambo mazuri yapo, ila hatutayatangaza hapa. Lakini wafanya kazi, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri sana.